Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini. Tusonge mbele mtazamaji, ambapo Kenya leo imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya ugonjwa wa damu kukosa kuganda almaarufu hemophilia, huku wito ukitolewa kwa mbinu jumuishi za kukabili ugonjwa huo kuwa nadra. Chama cha kushughulikia maradhi hayo humu nchini kimesema licha idadi inayozidi kuongezeka visa vya ugonjwa wa hemophilia ambao ni wa kinasaba haujapewa umuhimu unaohitajika, huku kukiwa na ukosefu wa matibabu pamoja na vituo maalum vya matibabu ya ndwele hiyo humu nchini. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kutoganda kwa damu duniani almaarufu hemophilia, kauli mbiu ya mwaka huu ni upatikanaji kwa wote. Wanawake na wasichana huvuja damu pia. Watu walio na ulemavu wanaougua maradhi hayo nchini wanaendelea kukabiliwa na taharuki ya ukimya. Tatizo hilo la kinasaba la kutoganda kwa damu halieleweki kwa kina na pia limetelekezwa nchini. This condition has been associated with complications at childbirth. We hear about maternal death because of blood loss. This is one reason that contributes to blood loss. And we would wish that all of us jointly together started talking about this disorder and confront it as a nation. Kutokana na ukosefu wa upatikanaji wa matibabu na vituo vya matibabu maalum, wagonjwa wengi huteseka sana. Miguu sasa imekuwa challenging sana. Unapata bleeds kwa miguu na ina cause disability because as you can see nikiwalk mimi siwezi tembea vile inavyofaa. Kulingana na chama cha kushughulikia magonjwa ya hemophilia nchini, licha ya kuimarika kwa mbinu za matibabu, wanaokumbwa na matatizo ya kutoganda kwa damu nchini bado wanakosa matibabu ya kutosha. We must allocate sustainable funding for consistent national supply of clotting factor. Clotting factor is the only medicine given to a person who has a bleeding hemophilia, bleeding disorder. We are losing lives from a killer whom we know. A killer that the ordinary Kenyans cannot afford to prevent. It's only the government resources that can be able to save Kenyans. Wadau wamesema kuwa hatua ya kutojumuishwa kwa maradhi ya hemophilia kwa hazina ya bima ya afya ya jamii ya SHIF na ukosefu wa ufadhili huacha wagonjwa pamoja na familia zao husika zikiteseka na gharama ya juu ya matibabu. Hemophilia is not covered by the Social Health Insurance Fund. The government does not procure or fund treatment products. No clotting factor concentrates are registered with the Pharmacy and Poisons Board. Private hospitals lack stock due to high cost and low awareness. Huku idadi ya vifo vinavyoweza kuizuiwa ikiongezeka, chama cha kushughulikia maradhi ya hemophilia nchini kimetoa tahadhari, kikitoa wito kwa serikali kuchukua hatua mara moja na kunusuru hali inayoshuhudiwa nchini. Martini Maslin, Darubini.